azzurri pieni di succo. Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, the Omolo family. Sahi ni usiku, by the way. Najua mnaona machangu kama paka. But we are back again. It's been long to my miss. Tumekuja as auntie, tuonyeshe manyumba. Mwenye natafuta nyumba, tunawaonyesha manyumba. Ni usiku, lakini tutajikakamua tu. Tufanya. Tuna microphone, tunatumia simu kurecord guys. Kai ni mama miss, mekuwa long lakini... We are back. So this is the sitting room. Kitu na record kwenye. Hii ni sitting room. Ninakaa sofa baby. I didn't expect. Now you just show us. You just show us. This is the sitting room, my dear. Just show us. Ona tu position ya dirisha uweke curtains. Ona lights vile ziko sokoni lakini je lazima utaweke bali. So now I'm so fully special, like I didn't expect this one. Oh. Wow, just see the bedroom. I'm gonna be like, this is so special. I'm sorry, the brown one is in Bambangi, but you can humiliate too, guys. Look at that nyumba. I'm going to go out with a chupata. I'm going to show you the wardrobe. How much is the rent, baby? Rent 13k. Just look at this one. Neka ba mangoes, dinini, kujudia ma bags. Baby, me so poor. You're putting a wall lights. Like two. Then you find a wardrobe. You're gonna petition in here. Desi. One or two. Unaweka vitu zako. Don't worry, hizi manguo ziko huko ni za mafundi. Then kuna hii yenye no. Ya balcony from the bedroom. You can see your balcony from the bedroom. Yeah. This is so beautiful. Kuna sink. Shower inafanya watengeza you hata huko naona choo hai lakini nyinyi mnaona aje mniambie kwa comment section mniona aje nyumba hiyo ni kwa supo sana bibi tutahama juu ni supo tuonyeshe kitchen bibi just check out the chicken the way, kitchen big, guys. Big, closed kitchen, not open kitchen. Just look at the drawers. Ebu kujo mulike waone vizuri vile ni supu. This is so cute, baby. Look at that. Unaweka tu supu ya zako hapo ni nini? Shopping zako za kitchen. Kuka, fridge, baby. Hebu enda mbali hivyo waonyeshe space ya vile ni kubwa. Let me go as far from the door. Wacha niende as far from the door. This is the corner. I'm at the corner of this kitchen. This is the door of the balcony. It's big, it's big, it's big, it's big. It's so cute. It's big because this is from Ukitoka. Loo ama bedroom, si ndio lazima? Tunawaonyesha hivi. Is from loo ukienda hivi unatoka umeingia bedroom, ni sitting room. Then this is the opposite one, it's just bedroom. You have the loo. So this is the corridor, guys. This is the corridor. Where my baby girl is from the kitchen, then unaenda bedroom. Then just check out it, guys. Tuonyeshe balcony. This is balcony now, guys. The privacy, how you want it, just check. Unaona mawingu mbinguni kila mahali. This is the balcony. Ebu simami tuonyeshe vile ni kubwa. Hapo naweza fanya tap tap center hapa ya life. Let me take a baby. Not from the top, this is the
the balcony, guys. Tutafanya tap tap hapa, kama utakuja hapa. Mtu tap tap, ndio hii nyumba ni special sana. So hii place ya service the door to the kitchen. This is outside. This is the outside. Ah, on a band, on a band. On a band, we let you go. We let you go, shall Yeah, this is the place. Here ni babia balcony. And this is the balcony, guys. It's special for now. It's special for now. And you are going back to your kitchen. Unapika vitu zako, unaweka shopping zako safi hapo. Unaweka kuka yako hapo. Kuna wakati mingi sana nyumba kama nne. So, in case you need a house, just DM, DM, DM. Ona Rolls Royce ni modern. Ni Rolls za kisasa. Rolls za kisasa. This is all worktop. This is the all of worktop. In worktop yote ya kitchen, guys. And check the drawers. Just check the drawers bila ni tamu jamani. Just check the drawers, guys. In the kitchen too. Kitchen na ka sitting room, na ka bedroom. Guys. Ebu tukumulike pia useme kitu nikikumulika. Mimi nimeonekana tu vizuri. Yeah, the camera, jionekana. I also need lazima uone video kika. Ukipotea una look size, vile unafanana. Mimi look cute. I look cute. As usual. Nimenyoa hadi ya women, guys. So, hiyo ni ya leo, and we will be walking with you in different houses, guys. House tour is back. We just took a small break. Hey, kuna vile machi yangu inaonekana kaya paka. Ni usiku jamani. Hapo nakaa. Ni usiku hapo nakaa mtu wa makaa. Magizani ndio una. Nimepeleka hey, ya baby ya. Baby ulishatoa rekoda kitambo. Sijatoa, si mimi na record. Baby bali na record? Yes, mimi nimedhani ametoa rekoda kwa sababu atakubeba macho kwa basi. Nyingine pia wa choose. But I think it's the same house. But opposite direction. Your bedroom iko. Okay, wacha tuonyeshe next video. Arakaraka. Next video. Next video wacha wakwe na time na hii. Prices are the same, 13,000. Guys, maji iko 24/7. Everything is fine here, guys. And we are just at the neighborhood, which means here is safe, security is there, everything is there. Is in Miamu Utawala, when you walikuwa wana DM to your nyumba, now DM. Usichelewe and share with every each and every person. Apate hii information, watu wanasaka nyumba hii Nairobi. Watu wanagongwa na maagent. Kuja tukupe nyumba. That's what we will do for our fans. Yes. Subscribe. Bye-bye. Share the like. And watch other videos, guys. Kuna manyumba bado. Watu wajajua zina exist. Na kuna manyumba bado zimekuwa kwa ground. Zilikuwa zinajengwa tukaonyesha. So they are complete, guys. Bye-bye. Thank you so much. Make sure you subscribe. Niko na kifuli ya nyumba. Eh, sisi ndio tunafungua tunaangalia. Wacha ni baby girl anambie bye ya. Guys, bye. Atutapotea tena ni vile nilikuwa nimeshare kidogo siku kwa so channel imeendelea. Lakini I'm back. Ya, na tutaendelea. Don't forget to leave your thoughts or comment section. You like the video and do watch and subscribe and share the video. Bye, love you. Bye, baby. Love you. Love you, baby. I love you. Umedhani nimeambia nani I love you? Si my fans. I love you.